obey my command. Protect yourself all the time. Tii amri zangu, jilinde kila wakati. 8 seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya kwanza. Haya, Mafia Promotion. Haya, shughuli inaanza. Mario ni amevaa bukta ya njano na blue. Mafia yeye amevaa bukta ya rangi nyekundu. Mario ni hivyo hivyo, yeye huwa style kama George Bonabucha huwa anakuachia na mbwembwe nyingi, lakini pia jebu yake huwa ilali. Jebu wa ilali unless kwamba tumeona kingine tofauti. Na moja kati ya ngumi ambazo mara zote zimekuwa bora kwa Ibrahim Mafia ni overhand right hand yake. Ndio ngumi ambayo pia ilimaliza fight kwenye fight yake iliyopita. Kocha wao Hamis Mwakinyo anaita wow. Ile overhand right hand yake ambayo amekuwa kicounter jabs wa wapinzani wake. Na anachokifanya Mafia kinanifurahisha kwa sababu anaingia ndani. Licha kwamba mpinzani wake ni mrefu. Hiyo hapo overhead ya pili zote zimekataa, na ndo ngumi ambayo nahisi itampa shida sana Kimario. Sababu nimeona kwenye hii round mara kadhaa hiyo amekuwa akitumia Ibrahim ku counter jab ya Kimario. Shughuli bado inakwenda, wote wametulia kabisa, utulivu huko, ni ngumi nzuri, lakini wasiwasi wangu mkubwa au wanasema changamoto itakuwa kwa Kimario ni uzito wa ngumi yake, lakini pia pale jebi yake itakapokuwa inalala itamruhusu sana Mafia kuweza kuingia na kushambulia, kupiga overhead punch yake mara kwa mara. Na hii fight ili iwe ngumu kwa Ibrahim Mafia ni lazima Kimario hakikishe muda wote jebu yake iko busy, yani jabu iwe busy. Jabu iwe busy. Uzito wa ngumi ile wameenda chini. 2 ilikuwa ni right 4 right 5 6 Kimario kwa kunayo na imepeleka chini kwenye canvas na kuandikia knockdown ya kwanza ya pambano. Google ilikuwa inaweka mambo sawa hapo na unaweza kusikia vizuri kile ambacho ametuzungumza. Knockdown ya kwanza katika round ya kwanza ambayo jaisha. Anapeleka ngumi pale na wakati mwingine umeiona hiyo overhead pass ambayo alikuwa anazungumzia Aidan. Kama Ibrahim hana umakini akutana na bondia ambaye mjanja zaidi ambaye anatumia mguu wa nyuma na bwana rusha mwili mzima. Sio nzuri pia. Nice right hand. Nyingine tena hiyo anapeleka nyingine. Body punch nzuri, amepiga body punch nyingine tena Mario. Changanyiko nzuri kabisa. Wapigana. Stop! Wow. Haya, Chino umekaa kimya kwanza. Hebu tuambie. Anakuwa anaangalia fight. Muda wako sasa kutueleza. Haya, akachukua nani kachukua kwa Ibrahim Mafia. Mafia akachukua. Na hii ndio ilikuwa knockdown. Yes, baada ya hapa kakutana na ilikuwa ni right hook. Right hook ambayo alikutana nayo Kimario akiwa hajaiona inapotoka, ilikuwa ni kwenye blind side, kwenye upande pofu, ikampeleka chini na kuandikisha knockdown ya kwanza ya pambano hili. Ilikuwa ni round ambayo nimeshuhudia body punches akijaribu na kufanikiwa mara kadhaa kwenye ku counter jab ya Kimario kwa overhand right hand yake ambayo ni moja kati ya ngumi zake ambazo mara zote zimekuwa bora na imekuwa ni safi sana. Yenyewe imekubali. Naam. Tayari kila mmoja kashajua uzito wa mpinzani wake na kocha amepiga nyingine pale. Ibrahim anapiga nyingine. Baada ya kupiga nyingine Kimario amekutana na ngumi nzito. Anaelewa kabisa kwamba huyu mtu si wa kumkaribia, lakini yeye jab yake imeshaondoka ambayo inamruhusu Mafia kuzidi kusogea ndani. Piga ngumi nyingine. 1-2. Peleka tena Mafia. Ibrahim. Nice left. Nyingine tena left ilikuwa zikikubali. Fight iliona Ibra kamzidi sana nguvu Kimario. Lakini pia
nimeona kuna kitu pia kwa upande wa kiatu vile vile. Bado ngumi inapigwa lakini kiatu chake kinateleza. Akikamata canvas sawa sawa. Je, refa asimamishe? Hapana. Kwa sababu kiatu sio sehemu ya vifaa vya bondia. Asipokuwa navyo sawa sawa, mwamuzi anapaswa kustop fight. Basi achukue bundi aweke pale apate grip Kimario. Ibrahim anamwambia mimi lazima nihakikishe namaliza hii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii itakayoandikwa ni bondia wa Kenya mpiga Mtanzania. Yeye hataki. Lakini ukiangalia pamoja na viatu, Ibrahim ameweza kutengua mtego wa Kimario, kuweza kusababisha pambano lichezwe kwa ukaribu zaidi. Chino, naam, tuambie mpaka hapa, pamoja na hayo matatizo ya kiufundi ambayo yapo kwa Kimario, anaweza kumudu fight bado? Kwa sababu unaona naye Ibrahim Mafia naye kwa upande wake anaona kama vile upepo wake naye upo 50-50. Sababu hii ni raundi ya pili na ameanza na moto, amemzidi nguvu na pia ana akili. Ibrahim Mafia ana akili kwa sababu kichwa kitulia na kichwa kinacheza na anaingia ndani, lakini kwa upande wa upepo naye nakuwa na mashaka naye. Mambo ya raundi ya pili umeona kabisa kama kesha lose tofauti na alivyoanza. Na kuna hapa katika nimeona Mafia amekuwa akifanikiwa kupiga kwenye tumbo na kwenye mbavu za Kimario, na mara zote akimpiga unaona Kimario ule mkono wake wa nyuma anaushusha kidogo chini. Pata hapa kati. Nice hapa kati. Mkuta. Kimario alikuwa vizuri kwenye hapa kati pia. Ana hapa kati nzuri sana. Time nzuri sana kwenye hapa kati. Ana hapa kati ya mkono wake wa nyuma nzuri sana ambayo mara kadhaa nimeona Ibrahim anapo opt kuingia ndani, basi Kimario anakuwa amejiandaa kumtoa nje, kwa hiyo uppercut na anakata ring. Kile ambacho tulikizungumza kwenye fight iliyopita ya Mtangi na Indongo, ndio kitu ambacho naona pia anafanya Kimario punches kwenye upande wa karibu. Salim Mtango nimemwona tayari yuko katika kona pia, bado shughuli Kimario. Peleka jab yake sasa, kumwambia arudi kwenye jab. Hiki ndicho ambacho anapaswa kufanywa. Yaani kwa ili kunufaika na urefu wake, jab yake lazima iwe hivi ili inamforce Mafia awe na kanje muda mwingi wa fight. Lakini anasema ng'ombe alenepi siku ya mnada, kama huna tabia utafanya tu mara mbili baada ya kuambiwa, alafu utarudi kwenye mchezo wako pale pale uliporudi. Ambao kwangu mimi ni kwa kocha wote ambaye anamtrain bondia ambaye ana rasilimali muhimu kwenye boxing kama urefu, alafu uone kutumia jab, hapo kuna maswali mengi sana ya kuuliza. Kwa hiyo hapo unamkumbuka Klitschko Brothers. Vitali au nani alikuwa mkali? Of course kwangu alikuwa Vitali. Vitali alikuwa ni bora kuliko kaka yake Vladimir Klitschko. Ingawa wote walikuwa mabingwa kwenye kati zao wanacheza kwenye heavyweight, lakini Vitali alikuwa ni hatari zaidi kwa mtazamo wangu, ingawa ni Vladimir ndiye ambaye dominate zaidi heavyweight kabisa kuliko kaka yake. Anapeleka ngumi pale, ameruhusu kuingia ndani na anapeleka Mafia, bado peleka ngumi nyingine. Peleka tena nyingine. Nice. Napeleka ngumi nyingine. Yes. Kumbukumbu ni nzuri zaidi. Na unamweza kumwona bwana Mafia akiwa anakumbuka kile ambacho aliambiwa. Nice body shot. Shughuli ni ndefu. Ingawa nimeona hii round Mafia amepunguza ule mtindo wa kumlazimisha ule kuforce kuingia ndani. Naona taratibu ameanza kukubali. Toka round ya pili na kama alikuwa aingie ndani kwa nguvu kama mwanzoni. Wana wajua bwana, Tanga hapo kuna raha yake. Zile kelele unazozijua za Dar es Salaam za Tanga tofauti. Hamna zile oya muue huyo peleke wapi, kuna kamsemo kanatoka huko.
Hii ilikuwa ni mbaya kwa Mafia kwa sababu refa alikuwa ameruhusu, yeye akanasubiri refa aseme nini. Na uzuri ni kwamba naye Kimario alikuwa hajaelewa kwa sababu Mafia alikuwa off guard kabisa, anasubiri nini kiendelee. Na Chino alikuwa sahihi. Refa anapokuambia break hajakwambia kwamba usipigane. Ila anapokuambia stop ndo kastopisha fight. Raundi ya 3 inakwisha. Upepo tuangalia Mafia kwa picha ambayo unaiona hapa. Sehemu kubwa round alifanikiwa kutumia jab yake ambayo tulizungumza before, alikuwa haitumii. So ule muda ambao Kimario alianza kutumia jab yake ukaanza kuona mara kadhaa anamuona dogo ana Upepo. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuforce kuingia ndani na atamaliza pambano. Anamuona kama majia hivi. Kwa hiyo anasema force kuingia ndani. Unasemaje Chini? Kwamba kama Upepo anao, Fadhili Majia anashauri aingie ndani. Anashauri mzuri, sasa hatujui ile tanki lake Ibrahim. Kama Upepo ila kama ana Upepo ana uwezo wa kumforce kwa sababu kamzidi sana nguvu. Ana nguvu, ana power sana. Ana power sana. Kabisa. Nice counter right hand. Jab imeondoka. Oh, nice right. Ngumi nzuri. Peleka nyingine na kuweka hewani. Yes, na hiyo uppercut pia ya Kimario ni moja kati ya mambo ambayo Mafia anapaswa kuyatazama anapokuwa anaingia ndani. Nimeona amemiss mara kadhaa. Anatega sana uppercut. Amemiss uppercut kadhaa, lakini unaona kabisa hizo uppercuts kama zikifanikiwa kile anachokitafuta anakipata. Yes. So lazima pia Mafia awe anatazama sana kwenye huo mchakato wa kuingia ndani. Akiwa na close distance kama hivi, lazima ajue pia strength ya mpinzani wangu ni uppercut yake ya mkono wake wa nyuma sana sana. Peleka. Stop. Ambiwa achana na hizo jeki. Achana na hizo jeki. Ndoa mbali kabisa. Body punch. Hizi huwa zinauma hizi Chino. Body punch. Hizo tunazoziona, yani ukiziangalia hapa kuna body punch unaona inatoka mbali na kuna hizi ala pa. Body punch ndo ngumi ambayo inauma sana kuliko hata ngumi ya kichwa kama ikikukamata vizuri. Nishe kuambiwa hicho kitu. Yani kama ukimwona bondia akapigwa body punch imekamata vizuri, utokamwona mtu kakunja goti na maumivu yake anachukua muda mrefu kuliko pengine yake ya kawaida kama Endongo. Unakuwa unatembea nayo tu kwa raundi nyingi, unayafeel yale maumivu. Hizo shughuli nzito hizo. Counter amefanya kile ambacho alikuwa anakizungumza Majia. Aliweza kuingia kuforce ndani. Na unaona ile forcing yake ndani inachofanya. Kaingia katika mfumo wake kwa sababu Kimario naye kaenda karibu na anaonekana kukubali kuingia katika mfumo. So amekuwa akimruhusu Mafia naye awe anaingia kabisa. Lakini bado mbali na Mafia kuingia ndani kama hivi, hauoni akifanikiwa kulenda ngumi nyingi. Yani usahihi wake kwenye ulengaji bado kwenye hii round iliyopita, mbali na kuruhusu mbali na Kimario kuruhusu mazingira ya Mafia kuingia ndani. Na nimeona mara kadhaa Mafia amefanikiwa yani kuto kuathirika na urefu wa mpinzani wake, kwa sababu amekuwa akiingia ndani mara kadhaa, lakini Kimario hayanufaika sana kwenye kutumia urefu wake against mpinzani wake. Sawa, amekuwa akimruhusu mara nyingi Mafia anaingia ndani, amekuwa akitumia jab, lakini jab haiko consistent. Kuna wakati anatumia, kuna wakati anaishusha. Tunashuhudia mpiganaji wa karibu kwa sababu ya jab na iko chini muda mwingi. Kulia. Safi. Jibiana hapa. Lakini kiangalia iliyokuwa na faida zaidi ni ya Mafia. Kimario jab zake ni kwamba tu anarusha tu hiyo hapa, kwa sababu sione kama ni jab ambayo ina faida yoyote na haimtishi Mafia kuweza kuingia ndani. Hata ile light yake anayopiga ni kama kofi.
sio ngumi iliyonyoka. Na jab ya Kimario ni jab ya defense. Jab ya defense ni ile kwa ajili hivi tu ya kuset distance. Yaani kwamba usiingie. Anakuzuia usiingie. Lakini sio jab kumfungua mpinzani. Sio leo, yani ni jab kwa ajili ya defense. Wana set distance, wewe kaa huko mimi nakaa huko. Lakini sio jab kwa ajili ya offense kwamba nipige jab ambayo itamfungua mpinzani wangu. Kisha ngumi nyingine Mafia hapa kati ile namkosa. Ngumi nakubali. Kweli ukiangalia vizuri za Chino, kofi limekuwepo sana upande wa kulia. Ngumi nasa tena. Ni ngumi ambayo ina madhara kwa sababu anakuwa hajakamata glove. Inakuja kofi kabisa. Okay, haifinyi ile glove. Stop! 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 Box! Na raundi ya 5 ya pambano hili la kimataifa kati ya Ibrahim Mafia dhidi ya bondia Albert Kimario kutoka nchini Kenya. Chino, naam, so far ungekuwa ni wewe sasa unakutana na bondia ambaye amekuzidi kimo kama hichi na fight ipo kwenye namna hii ambayo inaelekea. Stop! 1 2 knockdown kwa mujibu wa mwamuzi. 5 6 7 8 9 alikuwa amenyanyuka, amehesabiwa before 10 akawa amenyanyuka. So wewe malizia. Mimi naenda wewe alafu uende kwa unapohitajika. Sijajua ni kwa nini mwamuzi cancel fight, lakini kwangu Albert Kimario alinyanyuka before 10. Before 10 ilikuwa sekunde ya 8 nadhani. Ya 8 ilikuwa kichanyanyuka. So sijajua mwamuzi kwa nini ameamua cancel fight na kumpa ushindi wa technical knockout. Yes. Alinyanyuka, alikutana nayo. Sijaona ngumi ambayo imempeleka chini, labda kabla pale kuna baadhi ya ngumi ambazo zilinasa na kumfanya Kimario hapate shida, lakini kwa maana ngumi ambayo ilimsindikiza chini sijaiona. Kanyanyuka, cancel fight, sijaelewa. So kwangu ilikuwa ni L stoppage. Matokeo najua mmeyaona wenyewe kwa macho yenu, mimi niko hapa kuweza kuyathibitisha tu. Ilikuwa